ambaye kwamba ataingiza ala ahli baiti minal muslimina, katika nyumba yoyote miongoni mwa nyumba za Waislamu, surura, akaingiza furaha katika ile nyumba. Muislamu yoyote ambaye kwamba atatafuta nyumba ya Muislamu mwenzake aingize furaha, ima uambie maneno mazuri, ama uwapeleke chakula, uwasaidie, uwalipie kama masala ya madrasa na skuli, kama ni kuwalipia bili za nyumba na za moto, wahakadha. Yani ukawa wewe umefanya namna ile nyumba ikawa imefurahika kupitia msaada wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kufanya namna hii, lam yardhi Allahu lahu thawaban duna aljanna, Mungu hatoridhika kukupatia thawabu aina yote isipokuwa ni kukupa pepo. Yoyote ambaye kwamba ataingiza furaha katika nyumba za Waislamu, atasaidia Waislamu wenzake, basi malipo yake ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja khutba yatuambia, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna siku alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ayu nnasi ahabu ila Allah, ni watu wapi ama ni watu gani ambao kwamba ni ahabu, wanaopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, manake wapendwa sana na Mwenyezi Mungu watu hawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu ya kwamba, ahabu nnasi ila Allah, watu wanaopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, anfa'uhum linnas, ni wale wanaowanufaisha watu zaidi. Kila ukisaidia wenzako zaidi, kila ukiwakidhia haja zao, basi wewe Mungu akupenda zaidi, na kisha kupendwa na Mwenyezi Mungu tayari umeshafaulu wewe duniani na akhera. Vile vile akamwambia, wa habbul a'mali ila Allah azza wa jalla, na amali inayopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni sururun, ni furaha ambayo kwamba tudkhiluhu ala muslimin, utamuingizia muislamu mwenzako, ukimfurahisha mwenzako kwa lolote lile. Na kuna watu labda hawana uwezo wa kumpatia mtu kumfurahisha kwa uwezo kwa kitu, lakini Mwenyezi Mungu amewajalia, wajua kuzungumza, wajua kumwambia mtu maneno mazuri, ile ni thawabu ipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu yule mwenzako umemwambia maneno mazuri, moyo wake umefurahi, hiyo ndio surur, umeingiza katika moyo wako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akupenda sana na atakwenda kukusaidia mbele ya haki, na huku ukiwa ni mwenye kufaulu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mtu bora anayependekeza kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba atamurusha mwenzake dhiki, ama atamurusha njaa, mtu asikia njaa atamsaidia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa alipoulizwa hili swali na huyu sahaba alikuwa yuko pale msikitini Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumjibu akamwambia, wali an amshiya ma akhin fi hajatin, mimi kutembea na mwenzangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia huyu sahaba, mimi kumfuata mwenzangu kwenda naye barabarani kutembea kwa sababu ya kumsaidia haja yake iwe, basi ahabu ilayya, yapendekeza zaidi kwangu mimi, min an a'takifa fi hadha almasjid shahra. Angalia faida ya kumsaidia mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kumfuata mwenzake kwenda kumsaidia yapendekeza kwake yeye na ni bora kuliko kukaa itikafu pale msikiti wa Madina mwezi mzima. Hiyo yote kuonyesha ule umuhimu na ubora watu kusaidiana. Leo wewe utapata chance ya kumsaidia mwenzako ukamsaidia, basi thawabu zako ni kama umekaa zaidi ya mwezi mzima katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Vile vile atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kadha maghaidhan, mwenye kuficha hasira, labda mwenzako amekuudhi, mtu amekukosea, ukasikia dhiki ukakasirika, lakini hasira zako ukazizuia, wala ushai yumdhiahu la amdhahu. Ngalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, atuambia kwamba mtu akiwa ameudhiwa akawa na pressure, moyo una dhiki, hasira zimemjaa, akajizuia, tena lao angetaka kuzitumia hasira zake kumfanyia mtu yule alomuudhi lolote, la amdhahu, ana uwezo kumfanya atakalo. Si kwamba ana hawezi, ana nguvu, ana sauti, ana power.
huyo amenudhi, naweza kumfanya lolote mimi na hakuna lolote, lakini ukajizuia.